Mtaani kwetu maisha ni hadithi, tunaishi kwa furaha hata tukipitia dhiki. Mtaani kwetu tunacheka na kulia, lakini kesho nzuri tunaamini itafika. Mtaani kwetu maisha ni hadithi, tunaishi kwa furaha hata tukipitia dhiki. Mtaani kwetu tunacheka na kulia, lakini kesho nzuri tunaamini itafika. Jioni inapoingia baridi ija, viti vya mbao vinajazwa na marafiki, hadithi za jana, mipango ya kesho. Mtaa unapumzia upendo na mshikamo. We Glory. Shida nini? Shukuru. Nakuuliza shida nini? Mjomba, ni mboga tu nilotumia na hisi ndo nifanya nijisikie kichukuchuku. Haya, umetumia mboga gani? Nimekula dagaa. Hivi una uhakika? Na uhakika mjomba. Una uhakika na kitu ambacho unakizungumza na majibu yangu unayonipa? Mjomba, na hisi leo tu. Sasa ingia ndani. Nenda kachange nguo. Twende maabara. Mjomba. Maabara tena. Lakini mjomba nitakuwa. Hakuna cha lakini, no discussion. Ingia ndani. Sawa. No discussion. Sawa. Ingia ndani. We Glory. Glory. Kwa hiyo maana muda wote tunabadilisha nguo, si ndio? Hapana mjomba. Hapana nini? Lakini mjomba, tuachane tu na hili jambo. Funga mlango twende. Nakwambia funga mlango twende. Takuchapa makofi wewe. Twende. Chapa mabanzi wewe. Natamani sana kama hii weekend ingeendelea, kupata muda wa kutosha kuenjoy pamoja. Lakini kiwaza hapa tukisha tutakuwa kurudi kazini. Nimekata kweli. Sio tena kamba hapo hivi. Labda asivi. Unaweza hata ukaenda kumbali usiku. Unatoa hata asiku. Tunaenda kufanya mwezi ujao. Natamani ile ahadi yangu niweze kuitimiza kwako. Kweli? Yeah. Anipenda? Sana. Unataka uje kwa wazazi wangu? Yeah, nahisi ni muda mwafaka ambao mimi kuweka hadharani kila kitu. Basi karibu mtafanya. Hivi kweli mimi nimekumbuka. Unakumbuka? Hivi kati yako wewe na Glory kuna kitu gani wewe na yeye? Wewe unahisi kwamba mimi na yule mwanafunzi tunaweza tukawa na mahusiano gani zaidi ya mwalimu na mwanafunzi wake? Yaani mbona kama vile mpo kwenye mahusiano? Yaani labda nikuulize, kitu gani ambacho umekiona cha ajabu mpaka uanze kunihisi kwamba labda huenda mimi na mahusiano naye? Kwa ninavyo unaona hivyo, yani na mimi kabisa nakosa yani amani. Mimi sijui. Nisikilize tu. Mimi siwezi kutoka kimahusiano
au kimapenzi na Glory. Yaani unanijua kabisa. Natoka na yule mwanafunzi nampeleka wapi? Afu na issue ya kumuita sijui ofisini sijui na nini. Yule mimi nilikuwa namfundisha, mjezi wake alinipa kazi ya kuwa namfundisha tuition na nini hivyo. Kwa hiyo kuna kazi nimempa kaya akija, anakuja kuleta kazi nisaishe. Lakini hakuna kingine kinachoendelea. Ndio hivyo. Unasema ni kweli? Ndio hicho, hakuna kingine tofauti ambacho kinaendelea kati yangu mimi na wewe. Haya poa. Kama ni kweli hakuna shida. Niamini mimi. Okay. Nakupenda kaka. Asante. Bwana. Mimi sasa. Hivi tena nimefanya nini na watu? Sawa. Yaani tunafika hapo tunaanza kuingia huko. Unaenda wapi? Kaa hapo. Aise, karibuni. Asante sana. Habari dokta? Salama sana. Kwema kabisa. Pole na majukumu. Karibu madam. Asante, shikamoo. Maabara. Okay, aisee bana dokta, nimefika hapa kwako maabara. Sawa. Na nahitaji huyu apate vipimo. Ana changamoto moja. Anakuwa anatapika mara sana. Mara tumbo kumsokota. Unaona? Sasa mimi kwa uelewa wangu, sawa, nikaona nimlete hapa umpime vipimo vyote ili tujue tatizo. Ndio hiyo. Yaani. Okay. Ndio. Sawa, karibu sana. Asante. Karibu tukuhudumie wala usiwaze. Eti. Hapana shida. Uje huku chumbani tukuhudumie. Okay. Tuone tatizo ni nini. Sawa sawa. Kusudi tuone. Karibu huku. Binti, nimekuita hapa kutokana na swala lako lile unaniambia siku ile. Sasa nimeona kwa sababu nia ipo nikuita hapa ili nianze kushughulikia masuala yako. Sawa mama? Sawa. Sasa bwana, nimefanikiwa cheki ambako itabidi uende benki uangalie nini utakachoweza kufanya kama ulivyokuwa umezungumza masuala yako. Unaitwa nani? Glory nani? Sina. Aha, una umri gani? Miaka mingapi? 20. Kwa hiyo vipimo vyote na malaria ikiwemo? Yes. Sawa. Yaani dokta, usisahau hata kipimo kimoja. Hakikisha vipimo vyote ambavyo vinastahili kwa binadamu mpime. Kuna baadhi ya vipimo vingine sawa tunapima kwa sababu umeomba. Sawa sawa. Lakini kuna baadhi ya magonjwa mengine tunapima kulingana na dalili ya mgonjwa. Sawa sawa. Lakini ukisema tupime shinikizo la damu, tupime wingi wa damu, tupime kisukari, tupime pressure, wakati zile dalili nyingine, ndio maana nimeuliza eti madam Glory, una tatizo lingine tofauti na tumbo? Hapana. It means nitampima baadhi ya vipimo vyote vinavyohusu tumbo. Sawa sawa. Sawa? Kichwa kinauma, labda kizunguzungu, kuishiwa nguvu? Hapana. Sawa. Kila kitu nitakachokiongeza nitampima na mkojo. Sawa sawa. Angalia anaweza kuwa na UTI, akawa na amoeba, minyoo, typhoid, vidonda vya tumbo. Kusudi vyote tuone shida gani inayo msumbua. Alafu baada ya hapo sasa itatudai kitu baada ya majibu kuwa ametoka. Tutajua ni kitu gani kinamsumbua. Alafu nitakuita nikushauri kipi tufanye baada ya majibu haya yametoka. Ndio maana nimekuja hapa kwako. Sawa.
Sasa mama, humu utaweka mkono kidogo, humu utaweka choo, sawa? Manake nitaenda pale chooni, niletee kafungua kapu. Sawa. Sasa mzee utanisubiria hapo. Mnapata? Kafungua kapu. Na sasa wewe umesubiria hapo, majibu yakitoka nitakushukuru sawa. Usingenipatia hela moja kwa moja. Milioni 4 sio hela ya kitoto. Binti, sitaki upate mazagazaga jana hata vijana mkono, kwa sababu kuichukua tu mkononi hivi. Najua tena vijana wapo na nini, lakini nimekuandikia hapa kuna mengi, unaweza ukaichukua yote au ukaichukua kidogo kidogo, na kama una akiba huko benki nyingine unaiweka huko. Wewe kama shilingi ngapi? Milioni 4 sio hela ya kitoto. Wewe? Namba niende msalani mara moja nisikie bora tu. Why? Alisaidia majibu boss. Okay. Bwana karibu. Asante sana daktari. Majibu yametoka. Sawa. Kama nilivyokuambia ndio mwanzo. Sawa. Kwa hiyo kabla ya majibu bora tunahitaji umeshafanya malipo? Malipo nishafanya. Sawa. Basi tuanze kuendelea. Sawa. Sasa bwana, huyo mtoto wako tumemcheki baadhi ya vipimo vyote kama nilivyowaambia. Okay. Tumepima malaria, tumepima mkojo, tumepima choo, tumepima typhoid ambayo ni homa ya tumbo. Ndio. Lakini zaidi tumepima vidonda vya tumbo pamoja na ujauzito. Sawa. Lakini kwa majibu tuliyoona hapa ni kwamba kwa vipimo vyote naona yuko sawa, hana shida. Hana shida yote. Sawa. Ila nayo shida kidogo, ana minyoo. Ndio. Ndio maana inampelekea kuharisha. Sawa. Lakini ameolewa huyu binti. Ni mwanafunzi. Bado daktari ya. Kuna kitu kimoja hapa. Vipimo vinaonyesha kwamba ni mjamzito. What? Ndio. Amepata ujauzito. Labda ndio kitu kinachomsumbua na kumfanya kuhisi changamoto, mara kichefuchefu, mara atapike, mara afanyeje. Sasa mambo ya kusema kwamba nilianza ghafla jana baada ya kula nini, nihisi labda anaweza akawa ni amiba, vidonda vya tumbo, lakini vyote hivyo hamna, isipokuwa kwenye upande wa choo imeonyesha minyoo. Okay. Sawa, lakini sasa minyoo tulivyokuja kufuatilia bado tukaonyesha ana ujauzito. Okay, huu ujauzito daktari una muda gani? Ujauzito sasa kusudi tuweze kubaini ina muda gani, mpaka tumpime ultrasound. Okay. Au tufanye naye mazungumzo, kama unaweza kumuita basi umlete na yeye aje tumpe majibu. Ina maana katika maongezi yake naweza nikapata ina umri gani, lakini vipimo vya awali huwa vionyeshi na umri gani, kwa sababu vile vinapima hormone ambayo ipo kwenye mkojo. Sasa ile hormone baada ya kufika siku 14 ndio vinaanza kuonekana kwa upande wa mkojo, lakini tukihitaji kuingia deep kujua ina umri gani, ingia lini mpaka ultrasound au tufanye naye mazungumzo kwanza ndio tuanze. Sasa jaribu kumuita kusudi tuone kama anaweza kufanyaje, tukwambia. Okay, doctor, mimi nashukuru sana. Wala ina ngoja nimuite. Haina shida. Ngoja nimuite. Mani kwambia ukiwa na tatizo mtoto usiwe na wasiwasi, kauzika nkasika naishia hapo mama. Asante baba. Asante. Mtoto. Sana mtoto. Usiwe na wasiwasi. Hapa ndio umefika.
Na wakati mwingine tutawasia ukiwa na tatizo tusikwaa. Sawa. Sawa mama. Kauze kangu kataishia kwako. Sasa ticha, ona sasa wewe bana, mimi nilikwambia uwe makini. Sasa ndio umefanya nini sasa hivi lakini? Mimi unazungumzia nini? Sasa unajifanya uelewi nini lakini? Sikia, hebu tuzungumze vizuri. Yaani mimi hata ukaa mimi sikia, kaa basi. Wewe vipi, kuna nini? Ticha, yaani hata sijui nianzie wapi. Kwani kimetokea nini? Yaani hapa huko nilikotoka, nimemtoroka mjomba yupo maabara. Alikuwa ameenda kunipima mimba. Na mimi najua kabisa wazi kwamba nina mimba. Mimba kabisa ni nani. Kwa nini umemtoroka hujapima? Nimeshapima. Na ninajua kabisa sasa hivi atakuwa majibu kwamba nina mimba. Sasa nilikwambia sana naona nina dalili za mimba. Hapa kitu cha kufanya ujauzito inabidi tuutoe. Ndio, inabidi. Kirahisi tu. Goli. Wewe ni mwanafunzi. Yaani hauna hofu kabisa na maisha yangu. Tutoe mimba nikifaje? Sio kwamba sina hofu na maisha yako. Ninacholinda na kulinda wewe, kujilinda na mimi pia. Inabidi ujauzito tuutoe. Kumbuka ni mwanafunzi. Inabidi tutoe ujauzito kwa ajili ya wewe uendelee na masomo na mimi nikulinda kibarua changu. Sijui unanielewa? Mimi kuna daktari nitaongea naye kesho asubuhi. Uje tufanye utaratibu wa kutoa ujauzito mapema. Sijui umenielewa? Mimi hapa ni basi mimi naondoka, lakini mimi kesho asubuhi niko hapa. Sawa, wewe kesho asubuhi njoo. Na kumbuka usimwambie mtu yeyote kama tayari wewe ni mjamzito. Sijui unanielewa? Bana mimi naondoka. Sawa. Fanya hivyo. Wewe usimwambie mtu yeyote. Mtaani kwetu ndo penzi la kweli, kila kona vicheko, tabu tunazicheka hivi. Mtaani kwetu hadithi haziishi, leo furaha kesho drama, lakini tupo pamoja. Wewe nisiwe. Nimekuwa tena kunaniita huku msituni saizi, inakuaje tena? Yaani nimekuta hapa nina shida mazi. Shida gani sasa ndio inakufanya unakuwa mnyonge kiasi hiki? Sikuhusu Mr. Nyuzi. Mr. Nyuzi? Ndio. Mr. Nyuzi kafanya nini sasa? Mr. Nyuzi kaja, kaniambia kuwa mimi natoka na wewe. Eti kaambiwa na Jessica. Mr. Nyuzi? Ndio. Hizi habari amezitoa wapi? Kadai amepewa na Jessica hizo habari. Sasa sijajua. Ndio. Sawa, lakini naelewa Jessica huko karibu na mke wangu, lakini kama mke wangu angeelewa, mke wangu mimi namjua, Friji aligandishi. Kwa habari zake lazima angepata chochote tu, lazima angelipuka. Sasa yamejuaje? Hilo ni swala ambalo la kujiuliza sisi wawili. Kaonea wapi hiki kitendo na kafahamu vipi? Mimi labda nikushauri kitu. Kama mke wangu anajua hizi habari, mke wangu Friji aligandishi, lazima tu angeniambia. Muda wote angelipuka. Na hapo ndo ningeelewa je, nini kinachoendelea. Labda mimi nikushauri, achana na hizo habari. Mimi nitajua nini nitafanya. Vipi lakini mzee kaingia kingi? Kitambo. We. Kashaingia kingi. Kitambo kabisa.
So hivyo mgodi umetema. Kashatema kitambo. Bei gani? Milioni 4. Milioni 4? Ndio. Mzee kama umemchanganya eh? Wewe Eunice kwa umemtisha. Mzee kama umemchanganya eh? Mzee kumbe waruwaru eh? Sasa milioni 4. Wewe Eunice wewe, umekomba kabisa na hivi kodi vyetu mpaka na pensheni yake imeisha. Sasa wewe utaki? Anataka. Sema ndo unanichanganya yani. I say mzee kuisha habari yake. Sasa cha kwanza mimi ili niamini zaidi, nataka nione mzigo unadumbukia pale kwenye koti tundudu. Hapo ndo nasema kweli mzee umemchanganya. Umeelewa? Alafu kitu kingine, issue ni ya kufanya chao. Ushaelewa? Hii issue ni ya kufanya mapema kabla mzee hajatanuka. Yaani mimi niliwaza, sina muda wa kupoteza. Inabidi nishe zangu. Sasa unaenda kufeli. Haraka nusu unajua ina baraka. Wewe sikiza nikwambie, ni cha msingi wewe tulia. Mimi nikucholeshe game inaenda vipi. Alafu nitakusontishia mchongo. Wewe bana atakuchukua tiketi, wewe cha msingi ni kufanya hivi. Kwa hiyo ukianza kurupuka hapo mwisho wa siku unakurupuka unakuja unaonana na mzee. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuwa tumeadavanga. Unanielewa vizuri? Issue ni moja. Ngoja mimi nikutengenezee mazingira, alafu ukate. Hiyo kwangu utaelekea kwenye account kama kawaida. Hivyo unajua umenichanganya. Hii sio mzee umenichanganya mpaka mimi. Sasa we. Hivi yule mzee kweli milioni 4. Hivi uamini? Baba mimi mpaka nione anaingia kwenye account. Hiyo. Auamini? Hebu nipe zile pigo zako zile. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. We noma. Mtaani kwetu maisha ni hadithi, tunaishi kwa furaha hata tukipitia dhiki. Mtaani kwetu tunacheka na kulia, lakini kesho nzuri tunaamini itafika.